2013 tuliandika hoja ya elimu. Udhaifu wa sekta ya elimu Tanzania. Udhaifu katika sekta ya elimu. Hoja tuliwasilisha bungeni tarehe 31 ya mwezi wa kwanza ile siku ya Alhamisi mwaka 2013. Ndio siku tuliwasilisha hoja. Hoja ile ilikuwa ikaleta debate kubwa sana. Na kwa debate kubwa tulizungumzia udhaifu na tukataja udhaifu wenyewe unatokana na nini? Kwenye mfumo ulio rasmi. Sababu kuna elimu iliyo rasmi na isiyo rasmi. Kwenye mfumo ulio rasmi tukasema ya kwanza, sera yenyewe ni tatizo, imepitwa na wakati kwenye karne ya sayansi na teknolojia. Pili, mitaala, na tukasema hakuna mitaala ya elimu Tanzania, na tukasema wakiweza kutuonyesha mitaala tuko tayari kujiuzuru ndani ya bunge. Walishindwa, waleta mitaala fake, wameenda kuokota sijui kwenye makapu gani, tukaombua pale. Wakaja na muhtasari fake na vitabu vya ziada na kiada, navyo vikawa na matatizo huko. Sasa walivyoleta ile matatizo tuliopiga kelele sana. Na kukumbuka ule mwishoni wa mwezi Januari tarehe na tarehe ya kwanza ile siku ya Ijumaa, itikadi zikaingia pale bungeni. Na kukumbuka hata wengine tukaitwa waongo ndani ya bunge, ndio tukashambulia itikadi za siasa kwenye uhai wa taifa. Wakaamua kugeuza ile hoja yetu. Haikuisha wiki mbili, matukio ya darasa la form 4 yakawa mabaya sana katika historia. Ndio wakateua tume ya Mizengo Pinda, ambayo Mizengo Pinda kaunda ile tume yake iliyoratibiwa na Profesa Sifuni Mchome. Alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. Alikuwa chuo kikuu TCU, ndio kabla hajafanya kuwa katibu mkuu wa wizara. Alikuwa TCU. Profesa Sifuni Mchome. Pinda akateua tume yake ya waziri mkuu. Kwa nini tumefikia pale? Wakati tulikuwa tumeshasema mambo yote, yeye akateua tume baada ya mwezi moja, tarehe 2 ya mwezi wa 3 ile siku ya Jumamosi, akateua tume ya kuangalia mambo yatakuwa namna gani. 2010. Akateua tume, tukaona mambo ya ajabu tu. Hata wengine tuliteuliwa tukiingia kwenye ile tume, nikioko na mimi nilikataa kuingia kwenye tume. Nasema ni uhuni. Hatuwezi tukachezea Watanzania kiasi hicho. Ili nisifanye mambo yakawa ni marefu sana. Baada ya mjadala mrefu, nakiri kukutana na rais, aliniita yeye mwenyewe. Baada ya mzozo mkubwa. Na mkumbuke wakati mimi nilikuwa mteule wa rais ndani ya bunge. Aliniita tarehe 4 mwezi wa 3 2013 siku ya Jumatatu Ikulu. Tulizungumza na rais zaidi ya saa 2:30. Hoja kwa vielelezo, na nikamwonyesha vitabu vyote, matatizo ya nikamwambia rais, unaenda kwenye majukwaa kila siku unasema mitaala yetu iko hivi na hivi. Mitaala ya Tanzania ni hii. Akaniambia unaniambia nini? Nikamwambia ndio hii tulioletewa bungeni na waziri wako. Rais alisikitika sana. Rais alikiri, akaenda Mbeya, anaongea na wamiliki wa shule binafsi Mbeya tarehe 30 ya mwezi wa 4 2013. Nadhani kama sijasahau ilikuwa siku ya Jumanne au Jumatano. Akasema kwamba nakubaliana na hoja iliyopelekwa bungeni ya udhaifu wa elimu. Alitamka kiwa. Na ndio akaamua sasa kulazimisha watengeneze sera ya elimu. Sera ya elimu ikatengenezwa. Wakaanda wakajifungia kikundi cha wachache, haikuwa tena shirikishi. Rais mstaafu Mkapa akaniita kwake Masaki, akaniambia mambo gani yanaendelea? Nikamwambia ukweli kila kitu. Akasema inclusiveness iko wapi? Ndio neno alilotumia, inclusiveness iko wapi? Nikamwambia don't know. Nikamwambia nyinyi ndio statement na nafasi kubwa, inclusiveness sijui iko wapi. Hawakutushirikisha. Ikaibuka sera ya 2014 ya elimu na mafunzo. Ilizinduliwa tarehe 16 ya mwezi wa 2 2015 ile siku ya Ijumaa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sera iko. Nakumbuka sababu nilifuatilia 2014 baada ya kelele zetu nyingi sana na vielelezo vingi, ikaja sera kwa mbombo nyingi. Imezinduliwa hii sera, tukaipata, tukatokeza hadharani, tukasema sera siku ya kwanza iliyozinduliwa tukasema feki, na ilikuwa imetumia takribani bilioni 7. Tukasema hii haifai jamani. Tukamwambia ukiangalia hapa mwanzoni tu haya ni matatizo
mengi sana. Kwa hivyo tukasema hii sera hii ni fake, na tukaonyesha matatizo yaliyokuwa fake ndani. Nakumbuka waziri wa elimu pale mwaka juzi akalalamika bungeni na akatuonya, tukamwambia hata uhariri haupo, tukamwambia uwezo kaandika sera bibaji ya waziri peji nzima, ndio aya moja peji nzima ya ukurasa mzima kama haya. Tukasema hii ni fake, hii sera ya elimu. Yale tuliopigia kelele wakatukanya bungeni na wakatuzodoa sana bungeni pale kwamba sisi hatutaki taifa hili mema, hii sera hii ndio cost mabilioni ya fedha. Humu ndani kuna nini? Labda kitu kimoja tu cha kutekesha, labda kwenye dibaji hapa juu tu hapa kwenye yaliomo au nini, sijui vifupisho au vitu gani vilivyoka hapo mwanzoni. Hapa wanaandika ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Unaweka ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa kwenye sera ya elimu. Leo hii ofisi ya waziri inayoshirikiana na TAMISEMI iko kwenye ofisi ya rais, na majukumu ya ofisi hiyo kwenye sera. Ikani ya matamko tu, lakini mambo ya nyumbufu nini, hamna uhariri wa sera yenyewe. Tulilalamikiwa wakatukimbia. Mwaka jana tulizungumza wakaitetea, waziri akasema hana wakati wa kushika shilingi. Juzi amekiri pale bungeni kwamba hii sera ina mapungufu. Imetumia bilioni zaidi sana. Vitabu hivi tulivyovipigia kelele hivi mwaka jana, mnakumbuka, na fujo zote zilizotokea yote, wakasema wanaenda kuvihariri. Vimetumia bilioni 107 kwenye serikali hii ya awamu ya 5. Hivi vitabu hivi wakaenda sasa wanafanya maboresho wanayofanya vitabu wanavyosambaza sasa vya 2018 kwenye serikali hii ambayo imetumia zaidi ya bilioni 107, lakini hatujawahi kusikia rais hata siku moja ametumbua watu walioleta athari kubwa na naifa taifa. Jana tumesikia milioni 800 tu, wapi sijui wapi Mikumi huko anasema watu watumbuliwe milioni 800, lakini za bilioni 100 na kwenye serikali yake ya awamu ya 5 kigugumizi kulikoni.